kabla kuendelea mbele, mi naomba tu kwenye kujitambulisha kwako kwa mtazamaji, ukajitambulishe kupitia Kutangaza, Habari pamoja na Michezo. Karibu sana na kupatia kipaza sauti. 2024 mwezi wa pili, mwezi wa Februari, uhali gani huko uliko? Sauti ni ya kivampaya hii kwenye mikrofoni kwa hisani ya presenter Kai. Nyama nyama nisha dunda dunda kutamba na kutaratamba. Leo hii nimekuletile kivangaito, na si kivangaito tu, ni matangazo mbashara ya kambumbu, matangazo mbashara ya kandanda. Kikosi kizima cha mwana mizinga bundoka Arsenali wanakwaruzana, wanabaruzana, wanagaragazana na vijana wa Mikel Arteta, na zungumzia vijana wa Eric Hag wana Manchester United. Kulikoni kutakwaje? Dakika 90 za mchezo na zile nyongeza nyongeza za center referee kati ya uwanja zitamua nani ni nani kati ya uwanja. Center referee anasema mnyama nyama, anza kandanda, anza kambumbu. Chini ya gula ke mchezaji Bruno Miguel Borges Fernandez anabadilisha mita, anaongeza na bende, anabadilisha mita bende. Pembezoni upande wa kushoto kwake kijana Alejandro Garnacho Cristiano Ferreira, pembezoni upande wa kushoto anaangalia mpinani, anampa daktari Dr. Marcus Rashford. Rashford ananyanganywa, wanaanza na mizinga bunduki Arsenal. Alexander Volodymyrovic Zinchenko, Zinchenko katikati ya uwanja, wananyirika, wanatirika, wanabumburuka, wana mizinga bunduki Arsenal. Lionel Bukayo Inga, Messi, Saka, Saka kwenye kisanduku, Saka, Saka, go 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 go. Bao la kwanza wanalipata na mizinga bunduki Arsenal. Anaitwa Lionel Bukayo Inga, Messi, Saka. Manchester United 0 kikosi kizima cha Arsenal bao moja. Wanakutambua kwa jina gani? Labda wananitambua kwa jina la mnyama wa nyama. Ni jina ambalo niseme asili usuli wake ni magharibi. Nimezaliwa magharibi, mamangu mzazi alianza kuniita wanyama. Nilipoingia shule ya upili, shule ya Chesamisi, walimu akasema mnyama, wanyama, mbona usijiite mnyama, singular na plural. Nikasema sawa sawa, hapana tatizo, mnyama wanyama jina langu. Nikajipatia hivyo. Basi nami hapana tatizo jamani, wacha tuzungumze mimi na wewe paka tamati. Kwa nini unaposoma habari hizi za michezo napata kusikia sauti pale ya Hassan mwana wa Ali? Hassan mwana wa Ali ndio mwanzo, yeye ndiye aliyeniinua, yeye ndiye aliyenikuza nikakuzika katika taaluma ya wanahabari. Nilikutana na Hassan mwana wa Ali nikiwa kidato cha kwanza shule ya upili ya Chesamisi, na wakati huo alinipa taswira nzuri katika tasnia ya wanahabari. Akasema mnyama mnyama, nataka uzuru Nairobi. Nikatembelea kituo cha Radio Maisha ambacho pana utangazaji wa mpira. Akasema nakutazama vizuri, nikikuangalia najiona mimi mwenyewe. Nikasema sawa sawa, labda ukinishika na mkono wako Hasani, natumai mbele kutakuwa kweupe. Ndo kauli yangu, mbele kweupe. Hapo sasa ndipo nilianza matangazo ya mpira. Matangazo ya mpira nilianzia matangazo kanisani kama sijakosea. Nilikuwa natangaza habari, lakini lipofika wakati fulani nikitangaza kwenye gwaride ni kwa shule, wakasema mnyama wa nyama, achana na habari, utangazaji wa mpira ni kana kwamba umekukubali. Nikasema, wakanieleza mnyama wa nyama wewe ni mkali. Nikakubali, nikasema kali ni kali, lazima utaikubali tu. Nikajipata katika taaluma ya utangazaji wa mpira. Sungenda tu kasomea Kiswahili, angaloka kuwa hata mhadhiri wa Kiswahili. Nilitamani sana, lakini nilitamani sana kusomea, nilipita mtihani, lakini kwangu mie kuna ile ari, kuna ile mbari ambayo ilinivuta mimi mnyama wa nyama kwenda kufanya watangazaji. Wakati wanazungumza watu wanasema kwamba mnyama nyama umepita bwana, enda usome udaktari ama usome walimu. Kiswahili unakijua, umezaliwa magharibi, lakini Kiswahili unakizungumza ni cha Tanzania, si Tanzania tu, ni cha nazungumzia Mombasa. Nikasema la hasha bwana, Mungu anajua, labda kipaji ametia ndani yangu. Sijui kama kipaji ametia ndani yangu, lakini hapo ndipo niliamua niendelee, nielekee kusomea tu taaluma ya wanahabari. Naam. Na kwa sababu huo unamwangalia sana Hassan mwana wa Ali katika kufanya kazi zake, labda wakati mshawahi kukaa pamoja mkapiga gumzo, ni ushauri gani mkubwa sana ambao yeye alishawahi kukupatia wewe na hautawahi kusahau ama haujawahi kusahau paka sasa hivi? Ni majuzi tu, wiki hazijapita nyingi sana, nilikutana na Hassan mwana wa Ali katika idhaa yake, katika kipindi fulani mojawapo Bahari Elimu. Unajua nakipenda Kiswahili na lazima tukuze Kiswahili. Akanieleza mnyama wa nyama, mbele ni kuzuri, mbele ni kweupe, lakini katika tasnia hii ya utangazaji unahitaji nidhamu, discipline. Nikasema kila ambacho anasema Hasani, mimi mdogo wake, lazima nitakifuatilia. Akanieleza kwamba hakuna jambo lolote ambalo hukuja hivi hivi tu. Akaniambia
kauli mbiu moja fulani, hatua kwa hatua ipo siku utatua. Nikakumbuka hiyo hatua kwa hatua ni step by step, lazima mimi mwenyewe niende moja baada ya nyingine. Akaniambia taaluma ya utangazaji, watangazaji wapo wengi sana, tena watangazaji ambao wamebobea na kutopea. Mnyama nyama wewe ni chembe chembe tu bado, yani bado kidogo sana. Na aliponieleza hivyo nikaona kwamba ni ukweli, watangazaji wapo wengi sana. Na mtazama presenter kai mwenyewe anasema ah halua. Yani alhamdulillah, Mungu angenijalia niwe kama presenter kai basi mambo yangekuwa mazuri sana. Lakini wakati ananieleza hivyo niliona kwamba kuna kila ambacho alinielezea, akasema mnyama wa nyama tunahitaji sauti moja. Wewe nam una sauti na kuangalia nikikutazama na kuona mimi. Lakini katika kwingineko tuseme vyombo vya habari umeitwa BBC mnyama wa nyama, na Hassan Mwanawali bado yupo. Hassan Mwanawali na mnyama wa nyama tumeingia katika kikao cha kazi. Wakamtazama Hassan yupo juu, wakamwangalia mnyama wa nyama ndio unajaribu, tutamchukua nani? Akaniambia lazima tu watangalia Hassan Mwanawali ndio amebobea, amekuwa kwenye taaluma hii. Mimi mtoto mchanga sana miaka 19 tu. Na watanichukua, labda kuna uwezekano wa hali ya juu wakamchukua Hasani, wakaniacha mimi, kwa sababu sauti zinendana, sauti zinashabiana, sauti zinafanana. Sasa hivi upo chuoni pale, labda unasomea kitu gani na uko kwenye mwaka wangapi na chuo gani? Nasomea chuo kikuu cha Kenyatta bihewa kuu kwa maana ya main campus. Nasomea taaluma ya utangazaji, taaluma ya wanahabari. Nipo mwaka wa pili, ni miaka miwili tu nimekuja jiji la Nairobi, na ndivyo ilivyo hali halisi bwana. Sawa, kwenye haya mambo yote ambayo unayafanya, labda malengo yako makubwa zaidi ni mambo gani? Ningetamani sana kwa mtangazaji. Unajua na watazamu watangazaji wa Haiba kama Peter Drury, wanamjua wengi sana, anaposema what a magnificent goal kwa Kiingereza. Natamani sana pia iwapo kungekuepo na wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Peter Drury akizungumza kwenye Sky Sports akisema what a magnificent goal, what a fantastic goal. Mimi mwenyewe pia nakaa wakati mwingine nasema Wakenya wanajua Kiswahili, wanakifahamu Kiswahili. Mimi mwenyewe nikisema ah, bao limeundwa likaundika, bao limepipwa likapikika, watanisikiliza, watasema mnyama nyama enyewe pia huyu ni wa kwetu, tumpe support huyu wa kwetu. Ningetamani sana kwa mtangazaji ambaye si kubobea tu, lakini mtangazaji ambaye anatia madini katika wale vijana wadogo wadogo ambao wanapenda kandanda, kwa sababu hata wasichana pia, kuna wasichana pia wanaanza kupenda kandanda. Yani ningependa sana kwa mtangazaji ambaye mtu akinitazama anasema kusema kweli huyu mnyama wa nyama anahitaji, anaweza hii. Ninaye mama mzazi ambaye siku zote nitamuita kipusa, nitamuita kidosho sana. Baba alitafuta kweli kweli. Mamangu Lilian Achieng na kusalimu sana. Babangu Jeff na kusalimu sana. Ndugu yangu mdogo senior mwenyewe namuita senior kwa sababu ni komanda bwana anafuata nyayo zangu ama sijui nyayo za nani. Namsalimu sana. Alafu mwalimu wangu wa Kiswahili ambaye ananifunza katika chuo kikuu cha Kenyatta, namzungumzia mhadhiri Hamisa Babusa. Shukrani sana. Mmesaidia sana katika kuzaji wa hiki kipaji. Naam. Uambie wanaweza kukufuatilia wapi kwenye mitandao yako ya kijamii, alafu tunamaliza. Kwenye mitandao yangu ya kijamii pale Facebook wanyama utanipata mbashara, pale TikTok mnyama wanyama 002 utanipata mbashara, na alikadhalika Instagram mnyama wanyama 001 utanipata mbashara. Tuachane na hilo. Kwenye mtandao wa Twitter wanyama 001 pia ndipo mbashara. Naam. Haya basi, mahojiano hao yamekuja kwa mbashara kutoka jiji kuu la Nairobi, maeneo ya theater. Mimi naitwa presenter Kai, behind the camera naitwa Kaleson Jose, nataka dawa.